Acha niumbe mzee wetu hapa Peter Kenneth. Watu ya Madhare mko poa? Watu ya Madhare mko poa? Nawaletea salamu kwanza ya Captain Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na yeye Uingereza na anafika leo, na kesho atakuwa kazini. Tuendelee watu wa Madhare, baba endelea siendelee. Baba endelea siendelee. Tarehe 9 raundi hii, tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. DJ twende kazi, twende kazi DJ. Sasa goja driver, goja. Mheshimiwa kidogo. Mheshimiwa babu ongea, Mheshimiwa babu wino. Haya vijana ria. Aya. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Vijana tialala. Warembo ha. Wa mama mwe. Na